Aya, mpelekee Mike. Baba, hebu eleza baba, mna tatizo gani hapa? Mimi naitwa Juma Abdalla Mpukuche, kero yetu hapa sisi soko letu bovu na choo kidacho hudumu choko sokoni kimekuwa si kizuri na kila saa tunafungiwa fungiwa tu na liko katika na ushuru tunalipa. Na msimamizi wa soko ni nani? Msimamizi wa soko nani mkurugenzi? Mkurugenzi yuko hapa? Yuko hapa mkurugenzi? Kwa nini ushuru unakusanya na choo hujajenga na hela unakusanya za watu? Eleza ni kwa sababu gani mkurugenzi? Mheshimiwa Rais, kweli tunasimamia soko lile, kuna tatizo la choo pale sokoni. Tatizo linalotokana na wewe una choo kwako unakokaa? Kipo. Unakaa maeneo hapa? Ndio mkurugenzi. Iko wapi nyumba yako? Nimepanga hapo. Basi niwaambie wa sokoni wao wanakuja chooni kwako. Ili kusudi ujifunze namna ya kujenga choo hapa. Nakupa wiki moja. Choo huo umeshakijenga. Si unakusanya fedha? Ndio. Mapato yako ni kiasi gani hapa? Hapa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.8. Sasa bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu siji wakoje. Kujenga choo kina cost kiasi gani? Mheshimiwa Rais, choo tuko katika mkakati wa kujenga. Mkakati mpaka utakakatika nini? Mpaka ukamalize hii kazi. Unasikia mkurugenzi, unaitwa nani? Naitwa Dennis na kaimu. Unakaimu? Nani mkurugenzi ambaye yuko hapa? Mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi. Maana yake ni sasa wewe si unakaimu? Ndio. Nataka hicho choo baada ya siku saba kiwe kimekamilika. Sawa mheshimiwa. Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi. Sawa mheshimiwa. Umenielewa? Ndio mheshimiwa. DC yuko wapi? Yuko hapa DC? Yupo. DC hayupo? Yupo. Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa. Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyo hawana? Ni kweli, lakini wameanza kuchimba na maji yako karibu na nimemwagiza mkurugenzi atakayeleta. Hili soko limeanza lini? Hili soko lina muda mrefu na sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo. Choo kimekuwa kuna nyumba hapa wewe DC? Ndio mkuu. Iko wapi? Iko mtaa wa pili hapa. Mtaa wa pili? Ndio. Kwa hiyo kwa wiki kwa siku hizi saba, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oe. Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulia hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa. Haiwezekani nchi ikakosa choo mnakusanya bilioni 1.8. Kibiti oe. Kibiti oe. Choo oe. Choo oe. Kwa hiyo ndani ya siku saba akibanwa pale mtu, na mimi niko very serious, watakuwa wanakwenda kwa DC na kwa mkurugenzi. Wao wanawahi na mnawatarishia maji ya kutosha wakati lakini kama mna akili mtajenga usiku na mchana. Mnaweza mkajenga hata vyoo vitano. Bilioni moja zote hizo mnazokusanya kwa wananchi hawa halafu mnashindwa kujenga choo. Jamani, ninaomba basi mniruhusu, nimetoka kwenye msiba. Najua kero bado nyingi. Nitakuja siku moja tukae tuzungumze wote pamoja. Leo ninatoka kwenye msiba, niliona niwasalimu ndugu zangu. Sawa ndugu zangu. Nitakuja siku moja tukae tuzungumze vizuri. Haya, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa DC, shughulikia swala la choo hapa. Mkurugenzi, toa pesa za choo. Tena msijenge choo kimoja, mjenge vyoo vya kutosha hapa. Alafu mnaofanya sokoni mko wapi? Mnafanya biashara hapa? Kuanzia leo mpaka kitakapojengwa choo, hakuna kulipa ushuru hapo. Kibiti oye!
na nimuone mkurugenzi anakwenda kuwadai hawa pesa. Paka mtakapowajengea choo tena vizuri ndio watalipa. Kuanzia leo mpaka choo kitakapokuja hakuna kulipa nini? Ushuru. Kibiti oye. Nimemaliza, Mungu awabariki sana.